Nimesikia Mr. Mkamba akiongea na mwanasheria wake kwenye simu asubuhi. Na inavyoonekana ni kwamba zile karatasi atazileta hapa kesho. Sasa mwanangu, nataka nikupe kazi. Mama, unajua fika kama mimi siwezi kumshughulikia mtu. Mwanangu, unajua unaweza. Mbona ni rahisi? Mama, kama rahisi si ufanye mwenyewe? Enjoy your faces. Enjoy your faces.